Lakini kuna mtu unamwona amelala, aliwahi kama kufa, baadaye akafufuka. Sijui yuko hapa. Yaani alikuwa anaumwa sana, akapotea kabisa, alienda ulimwengu mwingine. Mungu amemwita kwa utumishi. Ila anasita kumtumikia. Kuna wakati uliumwa sana. Mpaka uko umeondoka kwenye ulimwengu. Ukaenda kabisa, baadaye ukarudi. Isi kama mtu aliyefufuka. Kuna wito ndani yako wa Mungu. Kuna wito ndani yako wa moto wa uinjilisti. Kuna wito na kuona ulimwengu leo. Kuna wito. Nani amewahi umwa mpaka watu wakamwambia amekufa huyu, alipoteza mawasiliano? Nani amewahi umwa hivyo? Huko hapo unafanya mtu wa Mungu. Kuna nabii unamhusu kijana, yeye ni mtumishi wa Mungu. Eh, ilitokea nini? Huyu kijana ilimtokea katika hali ya kufa. Kupoteza uelekeo kabisa. Ndio. Na nyumbani wakawa wamesema kwamba amekwisha. Wakati amechukua hospitali, alikaa na mama kwa mama zake na baba yake. Waliosema ametoweka kwa hiyo. Lakini chini ya neema tu akarudi. Akarudi baada ya hapo tayari sasa aliingia katika ulimwengu wa kiza kabisa. Na aliporudi alianza kuzungumza kile walichokuwa wanafanyia mzimu. Lakini alimuona malaika akimtoa tena katika mzimu. Oh yes. Yeah. Shangilia, shangilia, shangilia.